Mambo vipi watazamaji wa Nepro TV? Leo ni siku nyingine ambayo tunaendelea na simulizi yetu ya Chozi sehemu ya tano. Sehemu ya nne tuliishia pale ambapo Rozi alikuwa yuko na Johnny, wameshapeana chai na Rozi alikuwa anafikiria sana kumuuliza kwamba kuna tatizo gani, lakini baadaye akaona haina haja ya kuuliza, akajikaza, akaachana nayo. Lakini baada ya muda simu ya Suzi ikaita. Nani ambaye alimpigia simu Suzi? Tuendelee na sehemu yetu ya tano. Basi baada ya simu ya Suzi kuita, akaiangalia, namba ilikuwa ngeni, lakini ile namba sio mara ya kwanza kumpigia. Alikuwa ameshaanza kuikariri fulani. Akahisi huyu atakuwa ni mjomba wake na John. Basi akapokea ile simu. Baada ya kupokea tu, Joni kumuangalia Suzi kwenye sura yake, akaona Suzi amebadilika. Kwa maana kwamba alikuwa anafokewa. Akawa mjomba wake na Joni akawa anamwambia, "Wewe unafanya vitu gani? Kila siku nakwambia, sitaki nikuone kwangu na leo tena umekuja." Unajua yale maneno yalimuumiza sana Suzi. Yalimuuma sana. Pale pale akaanza kulia. Kwani ana shida gani? Kuna ubaya gani yeye kwenda pale? Sasa na kama mjomba wake na John ampendi, je, John atamuoa? Akawa anajiuliza hayo maswali huku analia, kwa sababu anampenda sana John. John ikabidi awe na jukumu tena la kuanza kumbembeleza, akamwambia inabidi tu mzoee mjomba wangu. Maona mimi ndio mbaye nimekuahidi kwamba nitakuoa, kwa hiyo simsikilize mtu yote, nisikilize mimi. Basi Suzi akalala kwenye kifua cha John. Baada dakika kadhaa ikabidi aache, kwa sababu aliambiwa aondoke na mjomba wake na John. Basi akatoka zake, wakaagana pale vizuri, safari ikaanza kurudi nyumbani. Lakini anaondoka huku bado ana mawazo sana, anafikiria kwamba yeye atafikia malengo, kwa sababu yeye ndoto yake kubwa ni kuolewa na John. Akaenda mpaka nyumbani, alipofika nyumbani akamkuta shemeji yake. Wakasalimiana vizuri. Shemeji yake akamuuliza, akamwambia, "Lile jambo ulilifanyia kazi?" Suzi akamwambia, "John anataka kunioa na mimi siwezi nikamwacha John kwa sababu ameonyesha nia ya dhati ya kunioa." Shemeji yake akamwambia, "Kwa sababu nyinyi mmependana, lakini mimi nilichokuambia utakuja kunikumbuka. Nilichokuambia kiko sahihi. Lakini kwa vile wewe mwenyewe umeshaamua hivyo, basi haina shida." Suzi akatoka zake, akaingia chumbani. Alitafakari sana maneno ya shemeji yake. Akayatafakari, lakini akasema, "Hapana. Mimi na John tumependana, lazima niolewe na John." Basi siku zikaenda, majira yakabadilika. Hatimaye sasa John akaenda kujitambulisha kwa kina Suzi. Rasmi alijitambulisha vizuri kabisa, wakamjua, wakamfahamu, umeona? Lakini sasa shemeji yake na Suzi anamfahamu John. Akawa hayuko, hana furaha sana, lakini haikuwaletea shida, kwa sababu watu wakishapendana wamependana. Kwa hiyo ukiwa na raha, hauna raha, hauaga iletagi shida kabisa, kwa sababu watu wameshapendana, hiyo utajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio ilikuwa design hiyo. Basi Mungu mkubwa, John alifanikiwa kutoa mahali, umeona, ikisimamiwa na shemeji, mtu ambaye alipokea ile mahali na nini. Mambo yakaenda vizuri, safi kabisa. Umeona pilika pilika za harusi zikaanza, vikao na nini, lakini mjomba wake na John ile swala lilikuwa linamkela, hakulipitisha kwa asilimia zote. Kwa alikuwa kama anapinga pinga fulani, lakini hiyo vile vile haikuwaletea shida na haikuwasumbua, kwa sababu wao kama wao walikuwa tayari wamesharidhia kwamba sisi lazima tufanye nini, lazima tuoane. Na John naye alikuwa tayari ameshafanya maamuzi kwamba mimi sasa hivi naenda kuanzisha familia yangu, sikai tena na mjomba. Msimamo wa John ulikuwa ni huo, na Suzi msimamo wake ulikuwa unafanana na wa John. Kwa hiyo nguvu yao ilikuwa ni kubwa sana. Ingawa pingamizi ilikuwepo kwa kina Suzi,
pingamizi ilikuwepo kwa kina John, lakini bado walisema hapana, sisi lazima tuoane. Basi siku ikafika. Basi siku ile ya harusi wakiwa kanisani, mjomba wake na John alikuwepo. Sasa siku hiyo ndo alionyesha dhahiri shahiri kwamba yeye yuko tofauti na kile ambacho kinaendelea pale kwenye madhabahu. Ndoa inafungwa, alikuwa akicheka kwa dharau na kutabasamu. Alikuwa anajua kabisa kwamba ni John ni mtu wa aina gani. Na yeye alikuwa anahusika na kitu gani kwa John? Alikuwa anafanya nini kwa John? Kwa alikuwa kama anamkejeli Suzi. Lakini Suzi hakujali, alikuwa anaangalia yeye kwamba anaolewa, maisha yanaendelea vizuri. Basi ndoa ilipita. Baada ya kupita ndoa, wakaenda kuanzisha familia yao na maisha yao. Na mawasiliano kati ya John na mjomba wake yakawa yamekata. Ni mara chache sana wanawasiliana. Kafika sehemu akawawasiliani kabisa. Lakini hiyo haikuwaletea shida kwa sababu maisha yao yanaenda, na uzuri wake Suzi alikuwa anafanya vikazi kazi na nini, kutokana na ile elimu yake alikuwa hivi kazi kazi anavifanya, na yeye John naye alikuwa na kaelimu fulani kazuri, basi akawa anaweza kuajiriwa hata kwenye mahoteli wapi hivyo. Kwa hiyo wakaweza kukidhi mahitaji ya familia yao na maisha yao. Basi baada ya muda, Mungu mkubwa, walifanikiwa kupata mtoto wa kwanza. Wakapata mtoto wa kwanza, maisha yakaendelea. Sasa baada ya kupata mtoto wa kwanza, yule mtoto wa kwanza alipotimiza mwaka mmoja tu, John akafanikiwa kupata kazi kwenye hoteli ya mzungu. Kule akawa sasa akapewa cheo kabisa, akawa yeye ndo manager, ndo anasimamia kila kitu kwenye ile hoteli. Suzi naye akawa endelea na kazi zake za hapa na pale huko hivyo. Maisha yalibadilika of course baada ya kuhamia kwenye ile hoteli kufanya kazi John, maisha yalibadilika. Unaona, wakanua kiwanja, wakaanza ujenzi, maisha yanaendelea. Unaona vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Nimeishia hapo. Ngoja niangalie dakika. Maisha yalienda vizuri bila tatizo lolote. Safi. Na mtoto wao aliendelea kukua, familia yao ilikuwa na furaha na amani vizuri kabisa. Sasa siku moja Suzi alikuwa yuko nyumbani ametulia. Akaja mdada. Mdada kama miaka 28 29 hivi. Akafika paka pale. Habari yako? Nzuri. Kwema kwema. Nazungumza na mke wa John. Suzi akamtazama yule dada, akamwambia ndio. Maendeleo vipi? Salama. Hivi unamfahamu vizuri mume wako? Kama tunakumfahamu vizuri mume wangu, kwani kuna shida gani? Akamuuliza tena, unamfahamu vizuri mume wako? Akamwambia ndio namfahamu. Kuna shida yote? Akamwambia hamna shida, tunaishi vizuri tu mimi na familia, maisha yanaenda vizuri tu. Sasa sijajua wewe ulikuwa unamaanisha nini. Akamwambia leo nimekuja, nimekuuliza hilo swali. Em tafakari afu mfuatilie vizuri mume wako. Leo sijaja kishari, nimekuja vizuri. Lakini ipo siku nitakuja kishari. Akaondoka zake yule dada. Sasa Suzi ile ilimchanganya sana. Ile Suzi ilimchanganya, akajiuliza. Huyu anasema nimchunguze mume wangu, nimuulie, niangalie kama yuko vizuri. Kuna shida gani? Hakufikiria kitu kingine chochote, akaona labda mume wake atakopo, labda nitapeli labda, au kuna vitu ambavyo sio vizuri kwenye jamii anafanya. Hakwenda mbali sana, basi akamsubiri mume wake arudi ambaye ni John ili amuulize. Siku hiyo John akurudi. Akasema baba atakuwa ametingwa na kazi na nini, akawa anampigia sana simu. John akawa apokee. Piga sana simu apokee. Sasa akawa anaunga doti. Huyu akasema nimfuatilie. Na huko tena ipo hivi na kuaje? Simu ipokelewi. Akapiga moyo konde. Siku hiyo ikapita. Siku hiyo John alirudi mchana akiwa amechoka sana, alikuwa amechoka sana. Basi akamwandalia maji ya kuoga, akaenda akaoga, karudi akalala.
hakuongea chochote, hakufanikiwa kumuuliza chochote, alilala usingizi mzito sana. Alimwacha apumzike, akajua mume wangu mimi ameshachoka tayari, ngoja nimwache apumzike, alafu akiamka tutaendelea na maongezi kuhusu familia na mambo ambayo nimekuja nimeambiwa. Basi Suzi kama kawaida yake ni mtu ambaye ana moyo mgumu, ana uwezo mzuri wa kujikaza na kujishikilia na mapepe. Basi akamwacha mume wake John apumzike, mume wake akapumzika. Baada kama masaa 6 hivi mume wake ndo anakuja kuamka, lakini bado alikuwa na uchovu. Umeona? Lakini bado alikuwa na kijiuchovu uchovu. Basi alivyoamka tena akamwandalia maji ya kuoga, akamwandalia chakula, akala. Akamwacha apumzike kidogo, afa akamuoji. Akamuuliza, "Kazini kwako kuna shida yoyote?" John akamwambia, "Mbona hamna shida yoyote? Kazi zinaendelea vizuri tu." Akamwambia, "Una ugomvi na mtu yoyote?" Akamwambia, "Hamna, mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Tena nimepandishwa cheo zaidi." Cheo zaidi? Sasa mbona kama kuna shida? Akamwambia, "Kuna shida gani?" Akamwambia, "Mimi katika wafanyakazi wenzio, angalia yupi ambao mmekorofishana naye au kama muendi sawa." Akamwambia, "Mimi wote naenda nao sawa, hakuna tatizo lolote." Na kweli kule kazini alikuwa hana shida na mtu yoyote. Sanae John akawa anajiuliza, "Kuna tatizo gani? Nani ambaye mimi nina matatizo naye?" Akajiuliza, akapata jibu. Akamwambia, "Mke wangu, nakupenda sana Suzi. Hizi ni changamoto kwa sababu wanaona mafanikio yetu, mimi napandishwa kila siku nafasi, nazidi kuwa juu, ninaongezwa mshahara, tumenunua kiwanja, tunajenga sasa hivi, nyumba yetu inaelekea kuisha. Inawauma, kwao wanakuja kukuvuruga wewe, wanivuruge na mimi, nishindwe kufanya kazi, ikiwezekana nije nifukuzwe. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, usijali." Basi Suzi kwa maneno yale aka ametulia. Hana wasiwasi tena. Sikio sasa alikuwa anawasiliana dada yake Suzi. "Bwana, mnaendeleaje? Maisha vipi? Safi." Kwa hiyo hata dada yake na Suzi akawa kidogo ametulia. Lakini kule shemeji yake alikuwa bado hajatulia, kwa sababu anajua tatizo fulani likitokea uaga ni continuity. Wazalamu wanasema muendelezo, uaga inaendelea, iwezekani kuacha ni ngumu sana. Basi siku zikaenda kama kawaida, majira yakasogea. Kuna siku moja kama kawaida, yule dada akaja. Sasa siku hiyo alikuja kishari akiwa amevimba kweli, na alijua siku hiyo John atakuwa yuko nyumbani, yuko ofu, ajaenda kazini. Kumbe siku hiyo alikuwa ameenda kazini. Kwa alikuja kishari kwa ajili ya kutibuana na John. Basi akafika pale akagonga, Suzi akafungua mlango. "Habari yako?" "Nzuri." "Za tangu siku ile?" Yule dada akamjibu, "Mbaya." "Kwa nini unasema mbaya?" Akasema, "Nilikuambia zungumza na mume wako, aache kunifuatilia na umchunguze." Akasema, "Mbona mimi nimeshamuoji, nimemuuliza hata kama ana ugomvi labda na mtu wake wa kazini, mfanya kazi mwenzie, kuna shida yoyote?" Lakini yeye akasema hana shida yoyote. Sasa unaponiambia hivyo nakuwa unanichanganya. Akamwambia, "Mwambie mume wako haachane na bwanangu." Yaani Suzi aliingiwa kama na ganzi. Unjue ganzi? Ile kuambia tu mwambie achane na bwanangu. Yaani aliingiwa na ganzi. Nili kiendelea baada ya kuambiwa hiyo kauli? Basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata muendelezo wa sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Chozi. Msimulizi wako ni mimi Mapala Simba, behind the camera, rangi mbili, creativity our precious.